So hapa ndio mimi naishi nakimbiza life pole pole nione maisha inakuwa aje. Hapa nikitaka sana nitembelele. Ile sitaki time nakanga kunino sijui. Yeah, one nashukuru sana by the way. Ndio kupata tu msichana mwenye meza itakuwa na kwa kia kutembelea hivyo tu. Na mwana wangu mmoja wao unajua kwanga nashukuru sana by the way. My God. Unajua kama unioshe hiyo uniform, alafu tafuta mboga at least tupikie bana. Unaona saa mwingine ametembea huko hivi. Fanya jambo. Mimi huko mnaenda tu kwa nani? Sasa si ndio umemwona? Kwani vitu zingine lazima nikuone, nikwambie. Yeah, lazima uniform. Acha hivyo. Fanya kitu. Alafu nikusikie bana. Ready go. Unajua sasa jioni by the way hiyo shughuli inafaa ndo angalie kazi. Mambo ya kukaa tu kwa nyumba hii bila kazi si nzuri. Utoke jioni ndo angalie kazi. Unajua siku hizo wanawake kufanya kazi ni mzuri pia at least. Ala, nitafuta kazi. Mi as long as unafanya kazi. Nani anafanya kazi? Mzee wangu. Kuna mzee, so. Si ni wewe. Wewe, nini, fanya utoke ba. Sawa, nini. Niko tu life na so. Na kwani huko leo za nipike na nipikana kitanda. Oh my God. Niambia mtu imagine dada yako anakuambia ati pika. Ndio ina make sense kweli. Dadako nani hapa? Unapigaje? Mimi leo hata nikikuoa mimi siwezi tamani kuzaliwa wasichana. Hebu mzalie tu wanaume. Kwa nani? Wewe kumbuki nini? Nini shemeji yangu mwenye alikoa alioa kanini akazaa wasichana akampa shida kwa maisha. Wasichana wanaoleka hata kabla hawajafika miaka 10. Msichana wake kwanza alipata mimba akiwa na miezi miaka ngapi? 9. Mimi siwezi tamani wasichana. Wewe dada, wacha nikutende kuongea shughuli yetu. Tutarudi. Wewe jaribu kupika. Pika ni lunch. Acha nipeleke mgeni. Narudi. Napeleka mgeni. Hadi unaweza kumshika mkono? Ah, si nimemshika wapi? Kwani tukiamka sasa hivi shughuli za mtu kama sasa tuamke.